mradi wa viwanja Dodoma Ngongona. Viwanja hivi vipo na vina ujazo tofauti tofauti kuanzia square mita 400 mpaka 4000 kwa matumizi mbalimbali ikiwemo biashara, makazi, sheli, shule, shopping center, maeneo ya taasisi za dini, dispensary na kadhalika. Eneo hili lina huduma muhimu kama maji, barabara, umeme, shule na hospitali. Barabara ya mzunguko Dodoma Outer Ring Road imepita kwenye mradi huu. Kilomita 1.5 kutoka Benjamin Mkapa Ultra Modern Hospital. Kilomita 9 kutoka bandari kavu Tripod. Kilomita 11 kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Kilomita 14 kutoka mji wa serikali Government City. Eneo lote la mradi limepimwa na maeneo yote yaliyozunguka mradi yameshaendelezwa kwa kuweka katika mipango miji ili kuepuka ujenzi holela. Bei ni nafuu na malipo ni kwa awamu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0733 37 06 00.